Kaunti ya Kakamega wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya wizi eneo hilo. Katika kisa cha hivi karibuni, duka la rejareja limevamiwa na watu wasiojulikana walioiba bidhaa yenye thamani ya shilingi laki moja. Wakaazi hao sasa wanalilia serikali kuimarisha usalama ili kukomesha wizi huo. Imeimbiwa kama shilingi 90,000. Sasa usalama hapa sio mzuri, hapa Shiunzu. Kila wakati wizi hiko, kila wakati wizi hiko, na hata ukiripoti police station, hakuna action yenye inachukuliwa. Kwa hivyo, mimi nilikuwa nimechukua loan. Loan hiyo nimechukisha vitu njana na imeimbiwa yote usiku hii. Ninalalamika sana kwa serikali yetu, sababu wizi imekuwa mingi, tena hata mimi mwenyewe ninaishi karibu na barabara, na pikipiki zinapita saa 7, saa 8, saa 9. Unashindwa hii pikipiki inabeba wakina nani. Na kidogo ukiamkia unasikia kuku za mtu zimeenda, kondo imeenda, ng'ombe zimeenda. Na je, tuko na serikali yetu? Hata ukiwacha njembe nje inaenda, hata ukiwacha kisu inaenda. Lakini shinda kubwa tena pombe iko hapa mingi. Vijana wamekataa kufanya kazi. Ni pombe. Hevi iko juu sana. Sijui serikali utasaidia aje jamini. Ruto aingilie katikati. Tujue vile tutafanya. Kwa vile hata maisha yetu sasa tunaongopa. Atujui tutafanya aje, atujui tutalala wapi. Serikali, sisi raia hata tukisema tuanze kutembea kwa barabara, sisi tutapikwa tu na hao makora. Kwa hivyo punduki sisi hatuna. Je, ikiwa tunaweza fanya patrol kwa barabara na tuumizwe huko, itakuwa namna gani? Na serikali yetu imepeana mapunduki, mapunduki ziko kwa station zimelala huko. Na tunaomba usalama iwe juu. Usalama ndio inaweza leta hata msungu hapa. Usalama ndio inaweza leta hata muhindi hapa. Usalama ndio italeta hata mkikuyu hapa. Sasa ikiwa uheri hayowetai, itasikika kwamba majambazi wako ndani na hao watoto wanajulikana na wewe unawaona vizuri, na mama anatetea huyo mtoto, utakuwa na maana gani? Inaweza wezika.